Usiku wa kimya, upepo wanong'ona, kuna siri nzito, moyo wanateseka, alitoka haraka. Oya Juma, oya Juma we. Oya vipi mwanangu? Kama kawaida. Fresh mwanangu. Oya muda huu time utuwai. Nilichoka vibaya. Oya vipi? Fresh mwanangu vipi? Kama kawaida. Oya vipi mzee, mbona unalala kama hivyo mzee? Shida ni muda huu sasa hivi natakiwa tuwai kazini. Nafeli wapi ndugu yangu? Mwenyewe unajua harakati zetu hizi. Unajua kabisa harakati zetu za kila siku natakiwa lazima tuwai kazini. Dirishani macho yaliona ukweli, sauti nyamaza lakini roho ililia. Kivuli kilibaki ndani ya giza na mwanzo wa mateso kaanza pale. Dhambi ya siri haifichiki milele, unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele, haifichiki milele, haifichiki milele. Dunia imemsahau, kimya kinazungumza. Anacheza na taka, mikono imechoka, ndoto zake zote zimefukiwa na udongo. Chakula chake mabaki ya waliokataa. Dunia imemkataa kabla ajijue yeye ni nani. Ziwa namzunguka kama marafiki zake, harufu ya jalala ndiyo maisha yake. Hakuna anayemuuliza naishi vipi, kila mtu anapita bila kumwona kabisa. Tito ndugu yangu. Vipi? Unajua hali ya maisha imekuwa ngumu sana. Ni kweli, lazima tupambane ili tufikie malengo. Tito kaka, nipambane kwa design gani? Yaani kama kupambana nishapambana sana, nishahangaika sana, lakini hamna mafanikio yote mpaka sasa hivi. Mafanikio hayafikifiki tu kama unavyofikiria. Lazima tuoneshe juhudi tufikie kwenye malengo. Dunia imemsahau, kimya kinazungumza. Anacheza na taka, mikono imechoka, ndoto zake zote zimefukiwa na udongo. Chakula chake mabaki ya waliokataa. Dunia imemkataa kabla ajijue yeye ni nani. Ziwa namzunguka kama marafiki zake, harufu ya jalala ndiyo maisha yake. Hakuna anayemuuliza naishi vipi, kila mtu anapita bila kumwona kabisa. Aliwahi kuwa mtu kama sisi sote, leo ni kivuli kisicho na sauti. Nani atasikia kilio chake? Nani atamuita jina lake?
Anapita mtaani kama kivuli tu, watoto wanacheka, wakubwa na mkwepa. Wanangu vipi? Mbona mnakuja kazini sasa hivi? Sasa hivi saa ngapi kwanza? Kazini mnaingia saa 3. Au mpo serious na kazi mtafuta wengine? Hamna bosi, ni uchovu tu wa kazi. Uchovu gani? Mnaamka saa 3. Mimi nimeamka mapema nipo hapa. Alafu nyie saa 3 na mnafika kazini kweli? Tupo serious na hakika haiwezi kujirudia tena. Kwani mara ngapi mnaniahidi? Kuwa mnachelewa hivi hivi. Kama vipi mniambie nitafute wengine? Hamna bosi, haiwezi kujirudia tena. Itajirudia hii, kijirudia. Mimi sitakuwa tayari kuwapokea tena. Nawapokea leo muende tu. Ila mwai kurudi. Na hapa vifaa hivi hapa. Nataka muingie kazini mniletee mzigo. Nahitaji mapema tu. Na hela yangu ninayo hapa irudi kama ilivyo. Sitaki mazoea kwenye pesa zangu. Umeelewana? Sawa bosi. Sawa, mkichelewa mimi sitakuwa tayari kuwapokea tena. Tutafuta wengine. Of course watu wapo wengi wanatafuta kazi. Na kwa hili bosi, lazima tete mzigo wa kutosha. Dunia imemsahau, kimya kinazungumza. Anacheza na taka, mikono imechoka. Ndoto zake zote zimefukiwa na udongo. Chakula chake mabaki ya waliokataa. Dunia imemkataa kabla hajijua yeye ni nani. Ziwa namzunguka kama marafiki zake. Harufu ya jalala ndiyo maisha yake. Hakuna anayemuuliza naishi vipi. Kila mtu anapita bila kumwona kabisa. Aliwahi kuwa mtu kama sisi sote. Leo ni kivuli kisicho na sauti. Nani atasikia kilio chake? Nani atamuita jina lake? Dunia imemwacha peke yake. Anaishi lakini kama hayupo ndo. Dhambi ya siri haifichiki milele. Unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele. Haifichiki milele. Haifichiki milele. Kukufuata pole pole. Nani atamuita jina lake? Dunia imemwacha peke yake. Anaishi lakini kama hayupo ndo. Anapita mtaani kama kivuli tu. Watoto wanacheka, wakubwa na mkwepa. Nguo zimechoka kuliko moyo wake. Macho yake yamebeba huzuni ya dunia.
Brighton. Vipi kaka? Safi. Upo ndugu yangu? Mimi nipo. Chuma yako hii? Hii ya kwangu. Umebarikiwa tu. Nashukuru Mungu, namshukuru Mungu. Ndugu yangu, hapa uonekani. Mimi nipo. Harakati za hapa na pale tu ndugu yangu. Naamini kaka. Vipi kijana? Safi safi. Mzuri. Nimesoma naye huyu. Kweli? Sasa ikiwezekana nikipata mpango wa simu, halafu then nitafuta. Ya kwangu mimi? Sawa kaka, haina shida. Haina shida. Hapa. Ndio simu zetu hizo. Unachuma kali. Kawaida sana. Kwa hiyo ndio namba yako? Ndio namba yangu hiyo. Inapatikana muda wote? Muda wote nitakutafuta kaka. Haina shida ndugu yangu. Usiku wa kimya, upepo wanong'ona, kuna siri nzito, moyo wanateseka. Alitoka haraka, macho yake na hofu. Dhambi aliyofanya haikuwa na huruma. Dirishani macho yaliona ukweli, sauti inyamaza, lakini roho ililia. Kivuli kilibaki ndani ya giza, na mwanzo wa mateso ukaanza pale. Dhambi ya siri haifichiki milele, unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Ndoto zake zote zimefukiwa na udongo, chakula chake mabaki ya waliokataa. Dunia imemkataa kabla hajijua yeye ni nani. Si wanamzunguka kama marafiki zake, harufu ya jalala ndiyo maisha yake. Hakuna anayemuuliza anaishi vipi, kila mtu anapita. Ushirie jamani mwanangu. Nenda baba. Sikia. Nenda baba. Sikia. Ushirie. Nenda baba. Sikia. Ushirie. Baba. Nenda baba. Anwa chichi. Ushirie mtoto mzuri. Dhambi ya siri haifichiki milele, unachokifanya gizani hukufuata pole pole. Pesa zilikuja, lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele, haifichiki milele, hukufuata pole pole. Kila mlango kawa kama hukumu, kila simu ikaleta baridi moyoni. Alitabasamu nje, dana kavunjika. Mzigo wako ukawa mzito sana, macho ya watu kama mishale ya moto. Kijiji kikajua kile alichokificha, na usiku ule ule usingizi ukakata. Amani kamkimbia, haikurudi tena. Sasa naita lakini sauti dhaifu. Sasa najua hakuna pa kukimbilia. Kila alichopanda sasa kimeota, na machozi yake hayafuti damu ya moyo. Dhambi ya siri haifichiki milele, unachokifanya gizani hukufuata pole pole. Pesa zilikuja, lakini amani haikakaa.
Dunia hii. Dhambi ya siri haifichiki milele, unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele. Dhambi ya siri haifichiki milele, unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele, haifichiki milele, haifichiki milele. Lei, hivi kwa nini hutaki kunielewa? Angalia jinsi ninavyohangaika kwa ajili yako. Kila siku nakufuata wewe tu. Nipe nafasi hata kidogo Lei, nakupenda. Hivi jiangalie kwanza, kuanzia juu mpaka chini. Unaanza kutembea na mimi? Tena kaka unikome? Sawa eh? Yaani kila siku Lei, ukilala Lei, ukiamka Lei. Naomba tafadhali. Sawa eh? Lakini Lei, mimi nipo tayari kwa lolote juu yako. Nahangaika, napambana yote kwa ajili yako. Naomba nipe nafasi. Nitakupenda kwa dhati. Labda nikuulize kitu kimoja tu. Kwa siku unaingiza shilingi ngapi? Dunia imemsahau, kimya kinazungumza. Kwa siku kama siku biashara ikiwa nzuri naingiza shilingi 10,000. Na kama siku mambo yakiwa sio mazuri basi naingiza shilingi 5,000. Hivi unafikiri hiyo 10,000 yako 5,000 mimi inanitosha? Eh? Yaani hiyo 10,000 sijui 5,000 mimi inanikizi mahitaji yangu. Lakini Lei, mimi nakuahidi nitapambana sana kwa ajili yako na nitakupenda kwa dhati. Kwanza sikiliza. Mimi sina muda wa kupoteza, sawa eh? Tena nakuomba uniache, usinifuatilie. Mimi napenda wanaume wenye sasampa. Sawa? Wenye sasampa lita. Tafuta hela. Upo? Siwezi nikatoka na wewe kinuka mkojo wewe. Mimi nakuahidi nitapambana sana kwa ajili yako na nitakupenda kwa dhati. Nimekuambia sikupendi, nielewe. Sawa? Tafuta watu wenye hadhi yako. Amna bwana Leo, usifanye hivyo mama, nakupenda sana mzee. Anacheza nataka, mikono imechoka, ndoto zake zote zimefukiwa na udongo, chakula chake mabaki ya waliokataa. Dunia imemkataa kabla hajijua yeye. Jaribu kunielewa mami. Mimi nipo tayari kwa lolote juu yako. Kama kuosha vyombo mimi nitaosha, kama kufua mimi nitafua, nitafanya kila kitu. Naomba niwe na wewe tu. Yaani nahisi wewe unielewi, sawa? Sina muda kupoteza kukaa hapa kusikiliza upuuzi wako. Sijui nimekosea nini pale. Au kuna namba sijaliweka vizuri. Au ningemwambia nampenda sana. Au I love you.
Juma. Afu mwanangu kuna vitu unanificha ujue. Kama kitu gani? Ukumbuke ile siku tupo kule road. Tulikuwa na madolori yetu. Ghafla kuna gari lilipita na ikasimama. Ghafla huko kama umekimbilia. Na inaonesha kabisa wewe na yule jamaa mnafahamiana sana. Na kuna maongezi mliyoongea mwisho wa siku ukachukua hadi namba za simu, lakini mwisho wa hapo ukunipa majibu yoyote. Unatumia yule mshikaji mwenye gari Brighton? Brighton. Yule Brighton. Sasa mimi nikupe story kuhusu bwana kidogo tu kiufupi. Yule mshikaji mimi nimesoma naye shule hiyo moja kijijini. Kuanzia chekechea mpaka darasa la 7. Sema kipindi kile kaka, tulikuwa chimbo sisi. Tulikuwa chimbo sisi. Au sio? Tulikuwa chimbo sio poa. Au sio? Haya mapera watu siji maembe, tumepita nao sana. Na katika masuala ya ufaulu wetu sisi shule, yaani yule bwana alikuwa yaani katika kufeli. Yeye ni wa pili kutoka chini. Mimi ni wa kwanza. Lakini nashangaa katika miaka hii mitatu ambayo hatujaonana, ndio nakuja kumuona pale jana. Anaonekana na maisha mazuri, anatembelea gari. Kaka, najiuliza ujue. Dunia imemsahau. Kimya kinazungumza. Anacheza nataka. Hakuna katika familia yao hakuna tajiri yoyote. Hakuna. Kweli? Hakuna. Na yule bwana kijijini kwetu hakuna familia maskini kama wao. Kweli? Yaani ni maskini wa kutupwa. Na sije kukata siku moja nikasikia eti bwana kwamba eti baba yake Brai anamiliki sijui shamba kubwa, anamiliki tractor, sijui kaacha biashara zake. Sije kusikia. Lakini huku mjini yeye anatembelea gari. Ila natamani sana kama mimi ningekuwa ni wewe. Ndio wewe. Acha tamaa. Na wewe jamaa. Acha tamaa. Wewe mimi ndio bosi wako, mimi ndo nakuweka mjini. Unabisha. Kwa sababu unajiona tajiri baada ya kuchukua namba za yule jamaa. Wewe tulia. Sema poa mwanangu. Teso kanza pa. Dhambi ya siri haifichiki milele. Unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Karibu. Sasa hizi dadangu. Salama tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Samahani dada. Nilikuwa na ombi ama msaada wako. Msaada gani? Toka asubuhi mpaka mchana hadi sasa hivi jioni sijatia kitu chochote kinywani. Kwa dadangu nilikuwa naomba unisaidie hata chakula tu kidogo. Kwa shida yako ni chakula tu? Ndio. Ngoja nikakuletea chakula. Asante. Umesema shida yako ni chakula? Ngoja nikupatie chakula. Hivi wewe umetoka kotokako eti umekuja hapa naomba nisaidie chakula. Umesikia hapa tunatoa misaada? Naongea na wewe. Umesikia hapa sisi tunatoa misaada? Au kuna shirika la misaada hapa limeandikwa hapa kwamba tunatoa vyakula bure. Vijana wenzenu kibao kwa wanahangaika wanatafuta kazi, wanafanya wengine bodaboda, wengine hivi. Wewe kijana mzima unaonekana shupavu unashindwa kufanya kazi wewe. Samahani dada kama nimekukera. Nisikilize.
Hiyo samani yako mimi hainisaidii chochote. Tena naomba uondoke hapa ofisini kwangu. Usinijazie enzi. Sijui tunaelewana? Tunaelewana? Eti usijakula toka asubuhi mimi babako au mamako mimi? Naomba uondoke. Nenda muone kwanza. Naomba chakula. Usitaka kwa msaada. Sija kualipiana siku tu hapa kazini. Ambia siri haifichiki milele, unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa Halo. Juma. Safi tu kwema? Niko poa. Kaka Brighton hapo Ndio mimi hapo. Naambie kaka. Mimi niko nyumbani tu hapa. Basi nakuhitaji hapa Baamta Vianzi. Nakuhitaji mara moja. Bampya? Baamta hapa Vianzi. Nakuhitaji mara moja. Sasa hivi wapi? Sasa hivi? Njoo fasta. Nakuja kaka, nisubiri hapo nakuja. Dakika 0 wapi? Sawa. Ndugu yangu Blai. Niambie. Vipi kaka? Namshukuru Mungu. Za majukumu. Safi tu. Pole kwa safari bwana. Asante sana. Samani ndugu yangu. Mimi nataka nikuulize kitu. Bwana, katika kipindi hiki cha katikati, yaani nakuona umepata mafanikio ya muda mfupi sana ndugu yangu. Unaweza kunieleza njia ya mafanikio yako? Una moyo? Moyo kaka nao. Kweli? Nao kabisa, tena sio moyo mpaka hapa nako. Njia niliyofanikiwa mimi, utajiri ndio kuliko nao, nimepata kwa mganga. Kwa mganga? Mateso kanza pale. Dhambi ya siri haifichiki milele, unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Karibu Brighton. Asante. Naona umekuja na mgeni mpya. Ndio mkuu. Sawa, mnaweza mkakaa. Brighton. Naona umekuja na ugeni mpya. Ndio mkuu. Haya, ugeni huu umekaaje? Huyu ni mwanachama mpya, amekuja kujiunga na chama. Naomba mpokee. Eti kijana, uko tayari? Utaweza? Mimi nipo tayari, Na utaweza? Nitaweza. Nitafanya jinsi ipasavyo. Mafanikio ni magumu sana, lakini pia mafanikio ni mepesi sana endapo tu utakuwa tayari. Kuna masharti.
Ukifanikiwa kufanya masharti hayo, unatakiwa kurudi hapa. Usiku wa kimya, upepo wanong'ona, kuna siri nzito. Ni kweli mafanikio nayahitaji, lakini nawaza sana kuhusu masharti ya mganga. Hivi kweli mimi bado nina hofu, si kama nitaweza. Hakuna njia nyingine ya mafanikio, ila kama bosi kafanikiwa, basi na mimi nitafanikiwa. Toka asubuhi mpaka mchana hadi sasa hivi jioni sijatia kitu chochote kinywani. Kwa hiyo dangu nilikuwa naomba unisaidie hata chakula tu kidogo. Oh, kwa hiyo shida yako ni chakula. Okay, ngoja nikakuchukulia. Umesema shida yako ni chakula? Ngoja nikupatie chakula. Hivi wewe, kweli? Yaani umetoka utokako kijana mzima washinda kufanya kazi eti naomba chakula kirahisi tu? Naongea na wewe. Unaonekana kijana shupavu kabisa, una nguvu zilizotimia mwilini. Unashinda kufanya kazi, vijana wenzao kibao kwa Yaani kila siku nakupenda. Yaani uko nahisi ukilala unaanza tu nikimwona leo nimwambie nakupenda. Hivi wewe nikwambie mara ngapi mimi kwamba sikutaki? Hivi unavyoniangalia, afu jiangalie kuanzia juu mpaka chini yani. Yaani unaanza kutembea na mimi? Hivi unafikiri nikitembea na wewe, baba yani wote watanichukuliaje? Mimi nipo tayari kwa lolote yako. Nahangaika, napambana yote kwa ajili yako. Naomba nipe nafasi. Nitakupenda kwa dhati. Labda nikuulize, kwa siku unaingiza shilingi ngapi? Kazi ikiwa vizuri, naingiza shilingi. Kama mambo yakiwa sio mazuri, naingiza shilingi 5. Hivi unafikiri 10,000 yako 5,000 yako mimi itanitosha? Kwanza sikiliza. Mimi sina muda wa kupoteza, sawa? Tena nakuomba uniache, usinifuatilie. Mimi napenda wanaume wenye sasampa. Sawa? Wenye sasampa lita. Tafuta hela. Upo? Na mwanzo wa mateso kaanza pale. Dhambi ya siri haifichiki milele. Unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele. Haifichiki milele. Haifichiki milele. Kukufuata pole pole.
Dirishani macho yaliona ukweli, sauti nyamaza lakini roho ililia. Kivuli kilibaki ndani ya giza na mwanzo wa mateso ukaanza pale. Dhambi ya siri haifichiki milele, unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Dunia imemsahau. Mjumbe. Vipi? Yaani mjumbe, afadhali nilipokukuta. Kuna nini kimetokea? Kwanza nilikuwa natoka huko Nduki, huku nikiomba Mungu nikukute hapa kwako. Mjumbe, kuna tukio la ubakaji nimeliona leo. Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili haya. Nimeshuhudia leo. Binti, ujue swala la ubakaji unalolisema ni swala nyeti sana. Kwa hivyo unapotoa taarifa kama hizi, inatakiwa uwe na uhakika. Mjumbe, nimeshuhudia ubakaji kwa macho yangu mawili. Nimemwona yule Juma akimuingiza chizi wa mtaani hapa mjumbani. Juma, si huyu Juma ambaye yuko hapa nyuma ya mama nani hapa? Ndio huyo. Kwani kuna Juma ngapi hapa mtaani? Ni huyo. Sio kweli. Yule kijana hana tabia za kishenzi kama hizo. Miaka yote tuko naye Juma hapa, hajawahi kufanya tabia mbovu kama hizo. Swala la ubakaji linampeleka mtu miaka 30 jela. Kwa hiyo unapotoa taarifa kama hizo, inabidi uwe na uhakika, sio unasingizia watu. Mjumbe, mimi nina akili zangu timamu. Hapa mtaani kuna vijana wangapi? Kwa nini nimsingizie yeye? Kanikosea mimi? Mjumbe, haki ya Mungu na hapa miungu yangu yote, nimemwona Juma akimuingiza yule chizi nyumbani. Kama uamini ninachokwambia, yani utajua wewe. Lakini kama ukijua mimi nimemwona yule Juma, siwezi nikamsingizia. Kaa chini, tafakari. Juma kweli amefikia hatua ya kufanya swala la ubakaji? Siamini hilo swala, lakini ngoja nifanye uchunguzi. Dunia imemsahau, kimya kinazungumza, anacheza nataka, mikono imechoka, ndoto zake zote zimefukiwa na udongo, chakula chake mabaki ya waliokataa. Dunia
kumkataa kabla hajijua yeye ni nani. Si wanamzunguka kama marafiki zake, harufu ya jalala ndiyo maisha yake. Hakuna anayemuuliza anaishi vipi, kila mtu anapita bila kumuona kabisa. Aliwahi kuwa mtu kama sisi sote. Sikutegemea kama utafanikisha. Hongera sana kijana, una moyo wa ujasiri. Siku ile ulivyokuja hapa sikutegemea kabisa kama utafanikisha, kwa sababu ulikuwa una hofu sana. Hongera sana, leo umefanikisha. Mbona unaiangalia? Hii buku? Hiyo buku ndio utajiri wako. Unaiona ndogo? Sawa. Dhambi ya siri haifichiki milele. Unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele, haifichiki milele. Na maana mganga kanipa mimi buku na bado anasema eti buku mimi itanitajirisha. Hivi mimi buku nitanunua renji kweli? Yaani unaona mganga kaniona mimi kasa mwamwa. Ila sawa, sio mbaya. Sasa itabidi niende na dukani kwa ule mama ndio nianze naye, ndo wa kwanza.
Haya mama, asante. Dhambi ya siri haifichiki milele, unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele, haifichiki milele. Dunia imemsahau, kimya kinazungumza. Anacheza nataka, mikono imechoka, ndoto zake zote zimefukiwa na udongo. Chakula chake mabaki ya waliokataa. Dunia imemkataa kabla hajijua yeye ni nani. Si wanamzunguka kama marafiki zake, harufu ya jalala ndiyo maisha yake. Hakuna nayemuuliza naishi vipi, kila mtu anapita bila kumuona kabisa. Aliwahi kuwa mtu kama sisi sote, leo ni kivuli kisicho na sauti. Nani atasikia kilio chake? Nani atamuita jina lake? Dunia imemwacha peke yake, anaishi lakini kama hayupo no. Anapita mtaani kama kivuli tu, watoto wanacheka, wakubwa wanamkwepa. Nguo zimechoka kuliko moyo wake, macho yake yamebeba huzuni ya dunia. Naongea peke yake, hakuna wa kujibu. Kicheko chake kinaficha majeraha. Dunia imemsahau, kimya kinazungumza. Anacheza nataka, mikono imechoka, ndoto zake zote zimefukiwa na udongo. Chakula chake mabaki ya waliokataa. Dunia imemkataa kabla hajijua yeye ni nani. Ziwa namzunguka kama marafiki zake, harufu ya jalala ndiyo maisha yake. Hakuna nayemuuliza naishi vipi. Safi, habari yako? Patie juisi. Juisi gani dada? Nipe yoyote tu. Juisi ya baridi ya moto? Yoyote tu ile. Mimi sichaguagi juisi. Wewe nipe loko karibu. Asante bwana. Asante. Karibu sana bwana. Karibu sana. Chakula chake mabaki ya waliokataa. Dunia imemkataa
kabla ajijue yeye ni nani. Ziwa namzunguka kama marafiki zake, harufu ya jalala ndiyo maisha yake. Hakuna anayemuuliza naishi vipi, kila mtu anapita bila kumwona kabisa. Aliwahi kuwa mtu kama sisi sote, leo ni kivuli kisicho na sauti. Nani atasikia kilio chake? Nani atamuita jina lake? Dunia imemwacha peke yake, anaishi lakini kama hayupo ndo. Anapita mtani kama kivuli tu, watoto wanacheka, wakubwa na mkwepa. Nguo zimechoka kuliko moyo wake, macho yake yamebeba huzuni ya dunia. Anaongea peke yake, hakuna wa kujibu, kicheko chake kinaficha majeraha. Kila tuani kama naomba msaada, lakini dunia imemfumbia macho. Labda aliwahi kupendwa, labda aliwahi kuwa na ndoto, lakini leo amebaki historia maumivu. Nani atasikia kilio chake? Nani atamuita jina lake? Dunia imemwacha peke yake, anaishi lakini kama hayupo no. Vipi, mbona mnavutana? Kuna nini kinachoendelea? Nini? Ukijui? Yaani leo hii unaniambia nini? Ina maana uoni? Mjumbe, nilikufuata hapa na nikakwambia. Ukaniona mimi kama amnazo hivi, unaona? Unaliona lile tumbo? Ina maana Juma ndo amefanya hivi? Asa kumbe nani? Nani kama sio Juma yule? Unanifanya mimi sina akili eh? Nilikwambia hatimaye yaani unajionea mwenyewe hilo tumbo. Hii sasa ni hatari jamani. Yaani huyu Juma anafikia hatua kufanya mpaka machizi. Jamii inakwenda wapi? Hii hali si ya kuivumilia na si ya kuiachia hivi hivi. Sasa ninachokwambieni,
hapa tunaondoka mguu wenu mguu wangu, tunampelekea mzigo wake huko huko huyo Juma. Hilo ndo neno sasa, yaani katika maneno uliyoongea hilo ndo neno hapo, na kuunga mkono mjumbe wangu. Twendeni. Odi. Anakujua huyu, anakujua Mjumbe. Mbona sielewi? Uelewi kitu gani? Anakujua yule, kwa sababu asingeanza kusema hivyo baya baya baya. Ile kwani unamjua japo chizi, unafikiria ana akili? Anakujua. Sasa mjumbe, pengine anajua mimi nishamsaidia tu. Sababu anasikiliza. Mimi nimekuja hapa kwa mambo haya mawili. Moja wapo lazima tulifanye. Kukupeleka jela miaka 30. Jela? Mjumbe, una shahidi gani kama mimi nimefanya hivyo? Shahidi? Yaani unauliza tena kuhusu shahidi? Yaani shahidi ni mimi. Sawa? Usimuulize huyo mjumbe. Mimi nilikuwa na kwa macho yangu mawili ukimuingiza huyo binti watu mjumbani. Yaani kijana wa hovyo wewe. Uone kwanza una hata huruma. Mjumbe, sio kweli. Tafadhali. Mchukue yule binti kuanzia leo, ukae naye hapa kwako. Umlee yule mpaka tumbo lake lile ajifungue akiwa salama. La sivyo nakupeleka miaka 30. Yaani tena naona mjumbe unachelewa nyie. Muingizeni ndani. Mjumbe anafanya makosa lakini hakuna. Peleke yule. Funga mlango. Mjumbe. Ona mjumbe. Na ukae naye huyo mpaka hakikisha anajifungua huyo. Mjumbe ataniua huyu ndani yeye. Kufa tu. Mjumbe, nyinyi ndio mnauharibu jamii. Mjumbe, achana naye. Mimi sina ndugu huko. Mjumbe. Kwa mjumbe. Deki, yaani mjumbe kanipatia. So kwa kazi ya hao nipa. Na utulie huko. Pesa zilikuja, lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele. Haifichiki milele. Haifichiki milele. Kwani nini? Afu na miguu yako sio kuweka hapa. Hii sehemu ya kulala, uone kama mikoroko yako ndio nini hapa. Ndio kama chizi. Na miguu yako sio kuweka hapa. Hapa ni kwa kulala. Wewe. Wewe, unajua mimi nitakupiga. Vipi Juma wangu? Kama kawaida. Kama kaa. Niambie wewe. Fresh. Wewe umepoa sana. Nini shida? Nimepumzika tu. Si unajua harakati zetu za kuhangaika hizi. Leo mwanangu nimekuja na bonge dili. Twende tukapiga story nikupe dili gani bwana.
Kausha, subiri, ngoja. Sasa ndani kuna nini? Yaani kuingia ndani kwako leo limekuwa tatizo mwanangu. Sasa unaingia ndani kufanya nini? Siku zote mbona ndani naingia, leo nini, kuna tatizo gani? Sasa leo sio siku zote. Leo ni siku nyingine. Tukae hapo tuongee, tunamaliza fresh. Acha hizo mwanangu. Oh, Tito kausha basi. Sasa ni vipi mwanangu? Wewe tukae hapo nje tunaelewana fresh. Au kuna mshangazi uko ndani? Hamna mshangazi bwana. Wewe tukae nje hapo tunaongea. Nani akae hapo? Mimi siwezi kukaa kabisa hapa. Wewe kuingia ndani wako utaki. Sasa sikiliza. Hata umekuja kwangu nitakufanyia hivyo. Mimi siwezi kukaa. Kaa mwenyewe hapa. Usi. Kondo kasusa. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele, haifichiki milele. Uma. Mikato hiyo mimi sijala hiyo mwanetu. Mimi sijala kabisa, nina njaa hivyo hivyo. Sio kama nimekuja hapo nimekuletea wewe peke yako. Wewe utakuja kuniua na njaa mtani. Wapi mgoje mwenyewe? Mbona unakuwa hivyo? Sasa subiri, yaani unachokitafuta wewe unakipata. Unakipata sasa hivyo mikate kula sasa. Kula uliziki. Hivi nitaweza mimi? Hapana. Hapa cha kufanya hapa ni kumuua tu huyo. Kwani nitafanikiwa kufanya kitu? Ila itanibidi nijikaze tu, yani hamna jinsi. Maana bila kufanya hivyo, utakuwa ni mzigo mkubwa kwangu. Sasa ni kama kuna mtu anaweza akajua nimefanya hicho kitu mimi. Acha nifanye tu. Hapa itabidi nifanye tu. Ngoja niende, subiri hapa. Muda ndo mzuri. Mwanzo wa mateso ukaanza pale. Dhambi ya siri haifichiki milele. Unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele, haifichiki milele, haifichiki milele.
alikuwa kimya, uteseka. Alitoka haraka, macho yake na hofu. Dhambi aliyofanya haikuwa na huruma. Dirishani macho yaliona ukweli, sauti inyamaza, lakini roho ililia. Kivuli kilibaki ndani ya giza, na mwanzo wa mateso ukaanza pale. Dhambi ya siri haifichiki milele, unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa zilikuja, lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele, haifichiki milele, haifichiki milele. Kukufuata pole pole. Pita, mlango upo wazi. Sawa. Karibu bwana Kitu. Asante. Karibu hapa ukae. Juma. Bosi elewi. Hapa ni kwako? Yeah, kwangu. Juma, acha masiara. Ina maana hauamini hapo? Sasa naamini vipi Juma? Katika maisha tuliyopitia yote, hapa ni kwangu. Na huna uniona hapa ni mimi. Angalia hata mikono yangu. Kweli Juma ni wewe. I say. Karibu bwana ndugu yangu. Sasa mbona maisha yako yamebadilika ghafla sana hivi? Kitu ni mipangilio tu. Ukijua kuipanga vizuri, mafanikio ambayo unapata. Sasa rafiki yangu Juma, mbona wewe umetajirika kwa haraka sana bila kunikumbuka hata mimi rafiki yako? Eti ukaniacha niungue na jua kule. Wewe mwenzangu unakula kiyoyozi. Kitu. Muda wako bado hujafika. Muda wako ukifika utayaona. Kweli Juma? Na mimi sio kwamba labda nimekususa ndugu yangu. Yaani mpaka nakuelekeza uje hapa. Na kuita ufike hapa. Na kukumbuka sana. Kwa hiyo tuko pamoja ndugu yangu. Juma, wewe wakuwa na TV kama ile. Ulinunua shilingi ngapi ile Juma? Kawaida tu bana, usiogope. Mbona vitu vya bei rahisi hivi? Kuna saa pale. Hadi meza. Unashangaa hivi tu. Basi sawa Juma. Sababu unajua kazi zetu hizi. Na kule bosi kama unavyomjua. Nikichelewa mambo yameshatakuwa mengi. Kwa ina bosi wako tena. Haya baba. Nauza chuma cha kafu. Na mimi tena. Tukaanza pale. Dhambi ya siri haifichiki milele, unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Kunywa kijana, kunywa usiogope. Sawa Juma. Kaka Brighton. Kwanza mimi nitanguliza shukrani kwako. Asante sana. Maana umenisaidia pakubwa na kushukuru. Maana mimi hapa nilipo bila wewe ilikuwa ni shida. Haina shida. Na mimi nimekuja na kijana kumsaidia, lakini kama nilivyokusaidia mimi au ndo namtelekeza? Hamna, muda bado kwanza. Ila muda utapofikia naye lazima. Unajua siku zote mambo mazuri hataki haraka. Mdogo mdogo tu. Sasa kaka, nilikuwa nakualika nyumbani kwangu. Wow, kwako? Sasa hivi umepanga upo kwako? Kaka, yaani sasa hivi jinsi nilivyo kweli nipange? Acha kujidhalilisha bwana. Hongera. Hayo ndo mambo hapa nataka mimi. Na ndio maana nilikupigia simu kuelekeza mifumo. Nataka mambo kama hayo uwe na mji wako. Kitu? Kunywa kaka, usiogope, wewe kunywa. Sawa Juma, sawa. Hongera sana. Yaani hongera sana sana yani. Nataka uwe kama hivyo. Ni kweli kaka. Yaani mpaka sasa hivi najiona. Hata sijui nilikuwa napotea wapi mimi. Yale mambo ya kubebeba madude hivi yale. Mimi sasa hivi basi.
Ushamwelekeza na ndugu yako waelekeze. Huyu muda bado kaka. Muda ukifika naye mdogo mdogo. Haifichiki milele, haifichiki milele, haifichiki milele. Kukufuata pole pole. Huyo hapo huyo. Nini? Huyo hapo muone huyo. Kuna nani huko? Chie. Oe, basi Huyu jamaa huyo hayupo vizuri leo. Na hii sio tabia yake kabisa. Hakuwahi kufanya hivi hata siku moja. Hebu subiri kwanza nimpigie simu. Hebu pigie simu mara moja. Pesa zilikuja, lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele, haifichiki milele, haifichiki milele. Kukufuata pole pole. Usiku wa kimya, upepo wanong'ona. Nisamehe Swali, nisamehe. Nisamehe. Nisamehe.
Juma. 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 Msaada! Pale kuna nini sasa? Tuondoke. Tuondoke. Kivuli kilibaki ndani ya giza na mwanzo wa mateso ukaanza pale. Dhambi ya siri haifichiki milele, unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Vipi ndugu yangu? Asante. Karibu sana ndugu yangu. Asante sana. Hapa ndo nyumbani. Nashukuru. Pia nitangulize na asante tu kama siku zote. Maana Brighton, bila wewe mimi nisingekuwa hapa. Mimi nilikwambia kazi uliyokuwa unafanya mwanzo kwa mimi sikuridhika nayo. Ile kazi ya mikokoteni. Yaani siku kwanza nilivyokuona kuna mkokoteni pona rafiki yako yule. Nikasema kweli huyu Juma tumesoma naye. Halafu leo hii mimi nipo hivi afu yeye ipo hivi. Akasema sio kweli. Hivyo vyote vile lazima nimeona. Yaani nakushukuru sana kaka. Yaani sina hata cha kukulipa. Kwa hiyo ulionifanyia kaka, hata kulipa labda Mungu. Maana nilikuwa katika jangwa ambalo sioni, ila nakuja mbele na kikuta kisima chenye maji masafi. Nimeokoka sasa. Juma, bado sana. Yaani kama ni ukurasa ndio kwanza tunaanza. Mazuri yanakuja. Maisha tulikuwa tunaishi mwanzo, uliokuwa unaishi mwanzo wewe ilikuwa sio mazuri. Asante kaka. Mimi nashukuru sana. Yaani hatua hii sasa hivi tulofikia hapa. Watanikoma sana mtaani. Kile kidemu wewe usijui mimi. Yaani sasa hivi watakuja wenyewe. Yaani sasa hivi hapo ni mwendo wa kutoa hela tu. Mpa 10,000. Unasemaje? Kimya. Na mkanda 20,000 alafu naambia sema baba mbwa. Sasa hivi jeuri. Sasa hivi nina hela. Kaka, sasa hivi sina pesa. Acha pesa ikuzoee. Tumia pesa kwa nyama nyamaza. Nimeamini kule maskini kujitakia mwenyewe. Yaani kimaisha nilikuwa nishapotea sana. Yaani nilikuwa nishafeli. Hata sina mwelekeo. Bila wewe kaka leo hii, mimi sijui ningekuwa wapi. Ningekuwa mja wa nani mimi? Kaka, zile kauli ambazo nakwambia tu sijui mchumiaji wani hulia kivulini. Sio kweli. Unaweza ukachumia kivulini na ukala hapo hapo kivulini. Na mchumiaji wani atalia juani tu. Lakini sasa hivi angalia. Nachumia kivulini, nalia kivulini. Kaka, tumia pesa. Pesa ndio inaongea. Nimeamini maisha mazuri sio lazima usome. Kuna njia nyingi za kutajirika. Karibu utaenjoy sana vitu vingi. Imradi tu ufuate masharti. Kama nilivyokuambia mwanzo na kama nilivyokuambia mganga. Mimi kaka ni kuahidi tu. Sitaweza kupoteza. Kwa hii nafasi niliyoipata hii, sitoipoteza. Maana nimenyanyasika sana kaka. Mimi yaani nikifikiria, nikikumbuka yaani hata sijui nisemeje kaka. Kaka, usijui kuona wasanii wakubwa hao na waona kwenye video mtandaoni waona kaka ametoka mbali kama mtu na asili yake. Mimi nilikuwa nashangaa siku ile kwa mganga kule. Sasa ya nini kaka? Sasa Juma. Basi haina shida. Mimi hapa na kikao na vijana fulani huko. Hasa na maongezi nao nisubiri mpaka sasa hivi ofisini. Wewe kama vipi tutawasiliana baadaye? Basi sawa, haina shida. Baadaye mawasiliano tunao, tutaongea. Basi haina shida. Brighton, Obed. Mzee Obed pale. Ana chombo cha maana. Anajisikia kabisa mjini mimi na jembe. Usiku wa kimya, upepo wanong'ona, kuna siri nzito, moyo wanateseka. Alitoka haraka
macho yake na hofu. Dhambi aliyofanya haikuwa na huruma. Dirishani macho yaliona ukweli, sauti nyamaza, lakini roho ililia. Kivuli kilibaki ndani ya giza, na mwanzo wa mateso ukaanza pale. Dhambi ya siri haifichiki milele, unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa zilikuja, lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele, haifichiki milele, haifichiki milele. Ile kitu. Safi vipi? Safi. Vipi, mbona kwangu asubuhi asubuhi kuna mpya gani? Jipya lipo. Unajua Juma, sasa hivi unanichanganya sana. Mimi nahitaji kufahamu. Kwa sababu ile siku vizuri tulitoka hapa tukaenda baa. Lakini ghafla ukaanza kusema sijui kuna mtu unamuona ambayo sisi hatuwezi kumuona kwa macho ya kawaida. Ghafla hapo ukatoa mbio. Mimi nikachukua maamuzi ya kukupigia simu. Nilipokupigia simu nikasikia tu unapiga kelele. Mimi kanibidi nitoke chapa pale nikuwahi hadi nyumbani. Nilipofika nyumbani kwako nilikuta mlango upo wazi. Nikakutana na Maua. Ikabidi nifuatilie Maua. Nikafuatilia yakafika mpaka mlango wa chumbani kwako. Nikakuta umelala. Na chumba kizima kimejaa Maua. Ikabidi nikuamshe. Ulipoamka ghafla ukaniambia tutoke. Sasa sikujua tatizo nini. Wewe mimi ni mshikaji wangu sana. Siwezi nikakuficha kitu chochote. Mimi lolote baya lazima nikwambie. Mimi niko sawa, niko fit kama jinsi unavyoniona. Afya yangu nzuri. Wewe Juma upo sawa. Ukiwa sawa mimi najua kabisa upo sawa. Kuna vitu unanificha. Kuwa tu mkweli kwangu. Kwa sababu mimi ndo rafiki yako wa karibu na mimi ndo naweza kukusaidia kila kitu. Sina kitu ndio, mimi maskini, wewe tajiri hivyo. Lakini unapasa tu, yani mawazo yangu mimi yanaweza kukusaidia. Unaona? Kwa hiyo unabidi tu uwe muwazi, niambie kila kitu. Kitu rafiki yangu. Wewe hapa mjini ni kama ndugu yangu. Na siwezi nikakuficha kitu chochote. Lazima kila kitu nikwambie. Kila kitu lazima nikushirikishe. Acha nikwambie kitu. Yaani mimi makubwa sana. So bure kabisa. Sasa kimenikimbiza nini? Mwenyezi Mungu, nakuomba msaidie rafiki yangu Juma. Maana naona kabisa hayupo sawa. Maana kwenye tatizo hili wewe ndo pekee unaoweza kumsaidia rafiki yangu. Usiku wa kimya, upepo wanong'ona, kuna siri nzito, moyo anateseka. Alitoka haraka, macho yake na hofu.
Ulininyang'anya maisha yangu bila huruma. Uliniona chizi ambaye sina thamani katika hii dunia. Nilikuomba sana unihurumie, lakini ulishindwa kuwa na chembe ya huruma hata kidogo. Ukaamua kuchimba shimo na kunifukia bila hata kuniosha. Umenikumbuka eh? Naona sasa umenikumbuka. Unatakiwa kusema ukweli kwa kila mtu, kwa kila kitu ambacho umenifanyia. Hapo ndo nafsi yangu itakuwa na amani na uhuru wa kukuacha kwenye maisha yako. La sivyo, nitaendelea kukufuatilia na kukuandama kwenye maisha yako hadi hayo maisha uliokuwa umeyachagua uyaone machungu na magumu kwenye haya maisha yako. Nisamehe. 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 Nisamehe, so mimi ni mganga, so mimi nisamehe. Nisamehe, so mimi ni mganga ndo kaniambia hivyo. Nisamehe. Nisamehe. Hiyo huruma unayonionyeshia mimi ndio huruma ile ambayo nilikuonyeshia mimi kule. Leo ni siku yako ya wewe kulipa yale yote ambayo umenifanyia. Nisamehe. Nisamehe. Nisamehe mimi. Ili mradi usalimike kwenye hili, lazima ukiri kila kitu kwa kila mmoja. Sema, mimi hapa, mimi nasema kia Mungu tena, mimi nasema, jamani, mimi nasema, jamani ndugu zangu kaka, mimi nasema mimi. Sema kweli. Nasema. Sema. Nasema ndugu zangu. Sema mbele ya watu wote hawa nakusikia. Nasema. Ndugu zangu. Mimi hapa. Ndio leo mpaka uletiza hapa mtaani. Haya. Juma la ile Juma utajiri wote ule, kumbe wa mtu wa kubaka. Huyo sio kusaidia kabisa. Ni mganga. Ni mganga Dalesha, usinifanye hivyo mimi jamani. Bado hujamaliza. Sema kila kitu. Nasema. Mimi hapa nasema. Mimi hapa aki ya Mungu tena nasema jamani, mimi nasema nisameheni mwenzenu mimi. Nisameheni. Na haitoshi akawa na mimba, Juma akaletea kwangu, mimi sikuweza kuishi na chizi, nikamuua. Na bonge nisaidie mimi. Kwanza kwa nini ulifanya mlango aibu akitembea na chizi? Jamani. Yaani hamna mtu kumsaidia. Aende polisi. Aje mnaniona. Na bonge. Na bonge. Blaza. Na mwanzo wa mateso ukaanza pale. Dhambi ya siri haifichiki milele. Unachokifanya gizani kukufuata pole pole. Pesa zilikuja lakini amani haikakaa. Dhambi ya siri haifichiki milele. Haifichiki milele. Haifichiki milele. Shikamoo. Heshima pesa. Shikamoo makelele. Alaba binti jambo. Begdia. Uko wapi? Maskani? Mwanangu leo hatari, kikosi namba 2 leo kinatembea mtaa wetu mwanangu. Wazee wanakuja muda wote. Kimbia.
umekataa mimba, si ndio? Umetoa mimba, maisha kampuni kwangu. Unaona? Mjumbe, huyu mtoto ni mkorofi. Amempiga mwanangu mpaka amemuumiza. Ona kwanza alipomuumiza. Angalia. Mjumbe, mimi mwanangu kapotea na siku hizi. Yaani mjumbe, nimekuja hapa nina shida hatari. Mjumbe, kuna kijana anatembea na mdogo wangu. Huyu na huyu wapigane hapa mpaka tupate ushindi wa kwanza. Bwana zako Hapo hapo, maana kwa bwana wake nimezunguka ndio, lakini hapo sijafika. Ndio maana nimekuja hapa tusaidiane, hicho ndio yote kwa wewe bwana. Wewe kwa nini hawanitaki kunioa wakati mimi na shida ya kuolewa mjumbe wangu? Ndio maana nimekuja kwako. Hawa tena. Hivyo mjumbe, una akili wewe? Hivi mjumbe, yaani wewe mjumbe na ndio leo nitiano mimi sipate mabwana nisiolewe.